Kurachi semi chikiti ya sameta ni kuhone ligi enko yo ya basubati kusefke women's cup ho ya soire chi semi final. Magayir minane vyo kuhosuri guwa ase kuota sasiviti aaa ikende ye. Ase kiti girigia dandora ni kuhu Kibera soka ladies ya nyata kwa wewe kura bungoma queens chigurisa tase note. Wetela saba kusure nazi tako Lucy Chando na bwego Maximila Robi. Ekero ase kiti kikyo chigurisa Evelyn Juma Fasila Diambo cha nyata kwa chiko ya kwenye Ulinzi Starlets. Wasuwa se semi finals. Kenya Police Bullets nero wanaboigo wakanyara kwa wakanyaruwi wichigorinye CMO na Kangemi Ladies chigori cha police ni kuchanya tukwa wichiko nyosi wana Lydia Koth, Rebecca Okwaro na wago Luzi Kwekwe uwinye tukwa wakanyosi chigori vire kurende ribene ya Kangemi ni kwenye tukwa wakanyosi wano mwagosori na umi ungachi wiga sigeti gya sudi meye kauntire bungoma ni wakisi wa Starlets wanya tukwa wakongota Zetech chigori vire kwetira sebevali na Dika na Dolphin Chitere.